أوه. السلام عليكم. عليك السلام. شكرا. بس زابا مرحبا. أبي زنبان. سوري يا أيام بو. أبي زنبان. أبي زنبان. خير شو. زي شغل. أه سلامة قبيل. أنا أنا أمبي كان يولا مي أنا. أنا نيولا مجانين. أه أنا ما تتيزو كده بو. إيه بيسي زابا. أه سلامة. زي شغلي. خير شو مواجهتي. ها يا بيبي. زبوني في باري زهابا. باري زهابا سلامة. Lakini kidogo ng'ombe ile pale mkumbwa na matatizo. Huyu mwenye kamba buluu. Huyu kama mwenye kamba buluu. Leo ya tatu hajanyanyuka. Ndio kwanza hii leo kidogo ndo namuona lau ananyanyuka nyanyuka. Lakini naona tutakuja kukosa mwana na maji ya moto. Bora tumchinje tuuze nyama. Sasa kama tutakwenda mchele afu tutauza sawa hamna tatizo. Sawa. Haya zaidi nyingine. Zaidi nyingine hapa kamba hatuna. Kamba zote. Kamba ndo leta juzi mara moja zishakwisha. Zimekwisha, huyo kidume ana matatizo akata kamba ovyo ovyo. Na huko juu kuna matatizo wa... wanaingia makonde mashambani mwa watu humo wanakula vitu ovyo. Na hilo ndo tatizo kubwa unajua. Kwa sababu wewe unaweza kuja kukamatwa, halafu sisi huko hatuna habari, pesa wewe huna. Utafanya nini? Hatuna la kufanya. Kwa hivyo bora la msingi mimi nitaleta hizo kamba. Sawa. Halafu na jingine. Jingine nimekushana kushana vipesa vyetu vya maziwa vile. Nimepata 120,000 kwenda kuchukua kwa bwana Idrisa hapo, kwa bwana Ali, kwa bwana Hamisi. Nimezipata zile pesa 120,000 ziko nyumbani. Halafu na ule orodha vitu vyetu unavitaka kamba nini unipe? Sawa. Mimi nitaondoka nazo. Na machungwa vipi? Naona tayari nimwambie nini naona. Machungwa tayari mwambie aje tu sasa hivi. Sasa vinasikia ndio kwa mjina bei kabisa. Sasa hivi ana bei. Basi hebu nitamwambia aje tu malize kabisa. Sawa. Haya vipi? Salama. Maziwa vipi? Haya maziwa utapata. Ngoja. Utapata. Bahati yangu nzuri basi leo. Vipi lakini wateja maziwa ndio anakwenda vizuri. Wanakuja kuja hivyo hivyo lakini mambo yenyewe magumu. Eh, maana kama hivyo bora hata wape watu kwa mwezi nafuu, eh? Ah. Kwa hivyo uliopata hii. Na mimi nakuja kwa unaendelea kukama au? Naendelea kukama. Na mimi nipo na kusubiri. Hai hai. Haya, kwa hivyo mimi nakwenda kuniko nyumbani hapo. Haya, asante. Niondoke bado niko. Hewala sana. Kidogo nipate kula machungwa kidogo. Haya haya. Haya. Haya, karibu basi. Haya. Sasa naendelea na kukama hapa. Sasa na mulio vipi bwana? Mimi na kazi zangu tu nzima alafu na safari zangu nimeacha kila kitu sasa. Na bibi hajaji. Sasa naenda mulio vipi? Sasa nachukua mulia unifahamu. Kwanza nataka unifahamu. Wewe na yule bibi mlikuja ofisini kwangu. Kule hamkuelewana. Na ikabidi lazima tuje hapa sote. Na kwa taarifa nilizozipata yule bibi kaenda shamba. Na shamba huenda siku nyingine kachelewa kwa gari. Sasa kwa hivyo sisi lazima hapa tumsubiri. Umeshafahamu? Lakini ndio mnachelewa. Ninakwambiaje? Tumsubiri atakuja. Binadamu yule. Sawa. Sasa unakuwa na haraka gani nini? Sawa. Wanyao. Hey, mwashaka. Tafadhali. Salama. Tulisikia mkenda shamba. Kidogo jamani. Nimekwenda shamba lakini kuna mvua. Maana kiacha mvua na kuna mtindo mmoja mpaka pita bwana Maburuki hapo na nimemsimamisha angalau kanleta hapa. Aha. Sasa kwa hivyo ndo nimekuja. Kwa hivyo mtanisamehe sana. Sawa sawa. Sasa nosote hapa tushafika. Sasa hebu elezeni sasa matatizo yenu. Sasa bwana Sheha nikwambie. Unakumbuka zile mvua za mwaka juzi zilizopita? Nazikumbuka. Huyu bwana banda lake limembomokea. Hapa mtaani hakuna hata mmoja angalala amwambia njoo kae kwenye banda hili. Akanijia mie, akaniomba nikamwambia haina haja ya kuniomba usinitazame jicho hilo. Unaona? Akanambia. Akanambia kwamba niazime nikamwambia haina haja kwa hivyo binadamu shida yote inamtokezea. Wewe kaa kwa muda wiki mbili tu mpaka tatu. Si tatizo. Sheha. Wiki tatu, mwezi mmoja, miezi sita, mwaka mmoja sasa hivi. Huyu bwana kakaa simjui shauri, hana angalau kusema nalipa kodi, hana kusema jeti. Yeye kakaa na ukimwambia kwamba nikija kudai, kwamba nataka nyumba yangu, majibu anajibu anajua yeye mwenyewe. Kwa hivyo leo sia sina chochote ninachotaka isipokuwa nipo nyumba yangu basi. Shasikia maneno ya mama anaposema? Yasikia mimi nisha. Haya, eleza wewe.
Sina sikiliza. Alizungumza mama yote ni sasa. Ni kweli. Lakini mimi sijamaliza shughuli zangu. Ukakote hivi nilikuwa shughuli zangu sijamaliza. Nyumba yangu bado kidogo malizi. Unajua mjengaji wa kimaskini. Lakini ananijia mama juu tena ana ghasi yako nifukuza toka toka sasa toka. Sasa shia kwanza sikiliza. Mama ngoja kwanza. Ngoja. Yeye nakwambia kwanza muulize tu. Kama ni yeye hii ni nyumba yake yeye angekubali mwaka mzima mimi kuniweka bure? Hebu muulize kama atakubali. La pili, haya mambo anayofanya mara kibwibwingie mara kitangachoka mara ule katokea huko. Kama ni nyumba yake yeye kweli angekubali kufanya mambo kama hayo? Yanaudhi kabisa kama haya anayofanya. Sikiliza. Mimi kama ni mimi. Naweza nikamwacha mtu mwaka mmoja. Wakati kwanisha nisikitike malalamika na wangu wa kibuibui, mimi nakaa ndani ni binadamu na ndugu zangu na mama zangu na wazee wangu sasa ni lazima waje kunikagua. Ndugu zako siwajui wewe, hakuna hata mmoja anokuja hapa kwa ndugu zako, sio ndugu yako. Mimi shia sina hilo wala lile, ninachotaka muhimu anipe nyumba yangu basi. Sasa sikiliza, nakwambiaje mndali huyu mama akishataka umpe nyumba yake lazima umpe nyumba yake, kwa sababu hii nyumba wewe unokaa umekaa huu toka ukakaa mbele ya kamiga mwaka mmoja. Haya, mwaka mmoja bure au nani pesa nimepelekea, lakini ilikuwa hayupo nyumbani yeye. Ziko wapi hizo pesa? Pesa si kwa kama alikuwa nazo, si angemalizia huko kwake yeye. Sasa unaona hizo pesa ulizo nazo maliza huko kwake. Lakini ninachokuambia hivi sasa ni ingia ndani unipe kufuli tuifunge nyumba, nimkabidhi mwenyewe funguo zake. Huo ndio utakuwa ndio uamuzi. Sawa shehe, nimekubali. Mwenyezi Mungu hajanipa na mimi uwezo kumaliza nyumba yangu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia na mimi nitajenga na kufuli sina. Shehe si tatizo. Mimi kufuli nimekuja naye. Hii hapa. Hii kufuli na huu funguo wake. Isiwe tabu bure. Ngoja kwanza nikafunge kule. Kwanza alafu shehe hivyo ninapokuambia. Hiyo unajua pale hata kufunga hakuna kokoro wala kitu gani. Kwani nafikiri ndani bara lote mlani. Kigodoro chake na ndoo yake hana jengine na. Mama hii tusitoleane nje. Tusitoleane kitu gani? Huna jengine. Mimi na shaka. Wewe umetaka nyumba yako, nyumba yako nisakukabidhi. Sasa basi ngoja shehe. Kuanzia sasa hivi. Sina zamani na nyumba hii, nimekukabidhi wewe na hizo kigodoro chako ulichosema na ndoo iliyomo na mwachia yeye. Ame sina jana. Sasa sikiliza ninachokuambia. Mama ngoja nikafunge kukabidhi alafu nikueleze maneno yangu. Mimi ukigodoro mimi kinisaidia ni chakati. Mama nakwambia usijitie maneno sana. Nakwambia mimi nataka nyumba yangu. Nimekukabidhi yako leo, nataka nyumba yako, nimeshakupa mwenyewe basi. Sasa mama, huu funguo na kukabidhi. Lakini chochote unachotaka uje ofisini kwangu. Mwanam, na wewe bwana, hivyo vitu vyako viliomo hicho kigodoro na ndoo, nimemwachia yeye. Utakapotaka kuja uje ofisini kwangu. Mimi sikita nini. Asiye mtaka mwana mbaya yake, ndio haya tumeamua kwa pamoja. Sababu. Msikia sasa. Mimi ni mwanadamu kwa hivyo, kwa hivyo hakuna mzozo, kwa hivyo kila mmoja anaomba ende zake. Mimi alafu nikiona mimi nitakufuata tu, nitakufuata. Sasa mpaka hapa ameshia naondoka. Sawa bwana. Tutaona tukijana. Asante sana. Ni nani? Wewe kaka yetu wa kwanza. Wa pili nani? Wa pili mimi. Wa tatu nani? Wa tatu Damtu. Wa tatu Damtu. Damtu leo siwezi kumtumilia kama ninavyokutumilia wewe. Kwa sababu Damtu kishafua na pingu za maisha. Wewe bado na Mwenyezi Mungu atakupa. Amen. Sasa pindipo utipoondoka wewe hapa, mimi nitaparaganyika sana kikazi zangu. Kwa sababu kazi zangu zote hizi unazishirikia wewe. Ina maana leo kiondoka mimi kaka alio lolote ni kweli? Ni dhahiri kabisa. Ni dhahiri kabisa. Sasa basi mimi nitabaki mpaka tumalize. Halafu la pili nimekumbuka. Nini? Mimi kwenda shamba lakini nimerudi nimechukua maziwa, si nimeacha kwenye gari. Unajua nilikuwa na mama kweli kweli ya mimi sahau. Sirisikie. Nimekwenda kwa yule mchungaji yule. Kisha kusanya pesa zote za maziwa 150,000 kanifungia hii hapa. La pili kuna ng'ombe mmoja kaka anaumwa. Ng'ombe anaumwa. Nimekuta kapuu, dawa zipo. Nimeshamwambia mchinje. Sasa tutachinja wangapi? Nimeambia mchinje. Wangapi? Na kisha nakashanaambia mnunuaji wa nyama yupo atanunua na wengine atuletee kiteweo.
Kama hivyo sawa, lakini usijaribu mara kwa mara. Kiwa ng'ombe akiumwa kidogo uchinje, akifanya kidogo uchinje. Madaktari wapo na dawa zipo. Halafu yengine, naam, habari ya kamba kanambia. Kamba tayari nishaorodhesha vitu alivyotaka. Kamba ile nitakuwa sababu anasema wanaingia kwenye mashamba ya watu. Na halafu wenyewe wana hamaki wanataka lazima walipe. Na saa nyingine hana kitu yule. Sasa pia nimemwambia nitapeleka, nitafanya halafu na machungu kaka tayari shawiva kule. Nasemaje? Ndio maana nikukwambia wewe usiondoke. Sasa wewe ushauri unanieleza ni wajibu wangu. Ni wajibu wako wewe kunieleza mimi. Lakini sasa ule ushirikiaji ndio wewe utekeleza sasa. Kaka baada ya hema wili kuna lala tatu lote kubwa kuliko wenzake. Nimetoka ndio ikabidi mpaka hayo maziwa nishuke gani nisahau. Nimekwenda kwa ule kijana. Kwenye ile nyumba. Hema palikuwa hapo. Haya tumebishana nakwambia natizama kama ng'ombe mkali. Ujeuri nakwambia tumebishana huku na huku ingia toka. Lakini namshukuru Sheha bwana. Sheha? Sheha anakuambia mkiki mkiki akamwambia anakuambia akampa mabomba mpaka akakubali kautoa ufunguo. Ufunguo. Chukua nene anamwambia anaambia na huna ruhusa ukapote isipokuwa unione mie. Ndio. Na mimi akaniambia ukitaka kitu ndani kwanza njione na mimi naingaje kama ufunguo umechukua. Kaka sirika sitaki kitu chochote. Yule Sheha anamwambia wewe tuwe jamu mtu afungu. Sheha hakukubali. Ndio. Sheha mtu mzuri sana akamkazania lakini pia ana jeuri yule. Sasa hapa mimi ndio nipo France. Huo funguo kuwa nao na hizi pesa chukua. Ina maana ufunguo nirudi nao. Mtu tukuwa na wewe si urudi nao sio kuupeleke tena utakuwa na wewe na pesa utakuwa utachukua hizi. Sasa shabaha yangu na lengo langu nishapatikana hapa sasa hivi. Pesa chukua, katengeneze nyumba, kabadilishe kila kitu ndani. Tia furniture igonge kama mume saruji bovu bovu igonge iweke kampeti iwe safi kabisa. Furniture tia ndani. Zikesha pesa hizo kama vitu bado vijana, njoo chukua tena pesa yako. Sasa basi mimi haya nitakwenda kufanya. Utatekeleza vile. Halafu kaka lakini ya masuala wifu nimwambia. Wifu yako nitamwambia. Ina maana kumbe unapanga na mimi tushapangae hujamwambia. Nitamwambia. Kaka unajua mtu muhimu wa kwanza mwambie yeye. Kwa sababu atakapojua mimi ninajua yeye hajui itakuwa sio vizuri. Nitamwambia. Kwa sababu yeye ndio uko naye saa zote mwambie. Akubali mwambie muelewane, mfahamishe vizuri mpaka mwingie akubali. Asante. Atafahamu. Mimi sasa hivi nakwenda kuanza kushughulikia hilo maswali. Akija nisalimie. Inshallah asante. Basi muone mambo hayo bwana sivyo. Nani? Salma. Salma. Bebe. Unazokuwa tu ile namna gani? Nilikuwa hapo nje. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani huko nje? Nilikuwa nda kuzima taa ya gari liko. Unajua kuzima? Ndio nimeenda kujaribu tu bado. Imezimika? Ah, yuko na mama. Yupo nje. Haya mwite mama. Mwite mama hapa. Ah, mimi sina haja ya kuitwa na. Sasa sina mtumaini ya kuitena huyu naye ukatumia mimi. Mama wewe una ila. Nilikuwa hapo nje kidogo tu. Ah, sana. Niko na kunyamini mondani sana hivi. Haya. Eh. Vipi? Nasemaje vipi? Kuna maswali mengine hapa itabidi lazima nikueleze. Mamangu atakuoa ni? Mm-mm. Ama ndawa kaoa, tumia sina tatizo. Uwe unaaza, hivyo ni kama uwe na nitena mi. Hapa nende wapi ya kuna mishita. Sikiliza ninazo kwambia. Hai. Nakuuliza, Salma mtoto wana? Salma yupe. Salma huyu wetu wana ni? Mbona mamangu atuanaza Salma pene, Salma si mwanetu. Mwanetu, sasa unajua kwa mwanetu Salma eh? Yeah. Haya, na Adamu mtoto wana ni? Adamu yupe. Adamu huyu? Mumangu leo umeamka vipi lakini? Nimeamka na furaha sana leo. Adamu ni mwanetu, mtoto wako ni ndugu yako. Kweli. Eh, Adamu mjomba wako yeye tena. Nakubali. Sasa Adamu yupi yupi vipi sasa? Mimi kwa hali hii niliyokuwa nayo sasa hivi. Kwa mandhari zangu zote nilizokuwa nazo sasa hivi. Na fikra yangu na mawazo yangu Adamu amuoe Salma. Eh? Adamu amuoe Salma. Kwa kutokana na hali hii tuliokuwa nayo mimi na wewe sitaki hichi cheto huku kitoke hivi tukipeleke huku nataka kinatoka humu kinaingia huku kinatoka hapa kinakuja hapa. Adam amuoe Salma. Mume wangu sasa unautafuta ugomvi hivi hivi. Ugomvi? Huu mwenye tuko mwaka wangapi hapa hajatokeza mambo yoyote. Niko na wifi zangu na wakwe zangu kwa furaha na kusema na kucheka. Leo mwanangu nataka kutafuta uhasama. Kama ni uhasama nitautia mimi kwa sababu mimi ndo nilitaka jambo hili. Sasa mimi ndo siataka kwa tulivokaa. Na hawa ni wakuambiwa tu wewe tu hapa hivi nimekushiria mbali. Hakuna uhasama. Siweke kitu mbele uhasama. Nini uhasama utotokea wapi uhasama huo? Wapi utakotokea uhasama? Mama uhasama utakapo sababu mimi ndugu yako. Hasa ndugu yako wa mwisho na mtu. Ukamleti mdomo mrefu anapita akasema mwenje mote. Eh, kama nina uwezo mie kakaangu ningemwozesha mke mwingine mpaka hii leo. Kaza mtoto mmoja ndo huyo huyo kazi na nene ana tu pale. Sawa sawa. Yeah. Lakini hayo kasema tunasa yeye kwa kutia mifano hiyo ndio itakuwa ugomvi.
Hebu mtizame Hamisi Mikidadi na Biti Mlenge. Wewe toka tumehamia mtaa huu umegombana nini? Mtizame Sheikh Rashid Hamid na Bi Fatuma Isa. Toka umeuanda tu hapo jirani umegombana nini? Leo hapo kwa watakiwa khairi watoto wakagombane. Ninaweka kitu ugomvi mbele mimi sitaki. Wala hilo. Swala la ugomvi ondoa kabisa. Kama ugomvi nitautia mimi sio wewe wala sio ndugu yangu. Mimi mume wangu hiyo harusi mie siku iwafiki. Oho, hivyo, ukuyafiki vipi? Sasa nataka wewe tufanye vipi hapa? Itakuwa sasa hivi ndio naogopa ugomvi. Mimi hapa tutatokezea ugomvi je tuachane bila sababu. Unasema hakuna. Unasema ukiwa ugomvi nitautia mimi. Wewe si juu yako, huna jukumu ile ugomvi. Na kama litakalotokea lolote basi nione mimi. Tena nayo hayo mimi nataka tukubaliane tu kwa nia safi mimi na wewe. Mimi sitarajii kuwanitia ugomvi hapa ndani. Ninatarajia lengo letu liwe moja, si kutarajia ugomvi. Sawa, mimi nishakubali. Eh? Ni nini swala la kusema? Sasa hii shughuli iko lini? Shughuli baada ya leo juma mpaka juma ametakao uone. Sasa mwanangu umekaa unavyojua hali yangu ndo kama hii sina kazi sina basi. Wewe ni hali yako kama hiyo, iondoa hiyo kitu sahau. Sema unachokitaka nini? Tutengeleze shughuli yetu. Kile unachokitaka wewe sema kitu gani? Kuhusu mambo ya karamu mume wangu shughuli ndo kama unavyojua. Karamu usishughulike. Kitu karamu wewe usishughulike hata kidogo. Tamka tu kinachokitakiwa hapa kitu gani basi. Mimi nataka karamu iwe yangu mimi biriani. Upi kwa biriani? Basi itapikwa biriani, itapikwa pilau, utapikwa wali wa buluu, utapikwa wali wa kijani. Sawa. Kitu hichi sahau kabisa, tutekeleze ile jambo kwa roho sala lakini. Usiwe na astaki. Mimi shakwisha sasa. Mshaeleza hivyo, amezina tabu. Shukrani. Sasa namsemaje? Naam. Inabidi kwa mama wende. Kwa mama, sikiliza. Kwa mama nitakwenda lakini nakuomba wanze. Nenda wewe na mitakuyo. Maana mtunye siku zilikuwa unavomjua mgonjwa. Mgonjwa kweli. Mtunye ndo mtu mzima, hasira ziko mbele. Eh? Wewe anza wewe na mimi nitakwenda. Nitakuja kwa mama. Sawa, mimi nitakwenda. Mimi na mimi sasa hivi natoka. Oh, natoka. Natoka kidogo. Haya. Kwa hivyo na mimi nitakwenda kwa mama. Wewe nenda kwa mama. Haya. Sawa, mimi natoka na mimi. Haya, nenda wewe. Salma. Salma. Bema. Hebu njoo mara moja. Pakitako. Hai, nilo kutia hapa mwanangu. Nadhani kwa kiazungumza bakoti unayasikia. Sikia. Kwa kuasikia siku ulikuwa unakuja ukichungulia ukirudi. Yeah, mimi nilikuwa na safari zangu tu. Sikia. Basi, na wewe hukusikia. Lakini nakwambiaje Salma sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Tulikuwa tukizungumza hapa na baba yako kwamba kuhusu kwamba unaolewa. Naolewa? Eh, usishangae mwanangu, maana mimi ndo nipo hapa na baba yako mwaka wangapi huo? Kwa kama unaolewa? Unaolewa na anayekuoa Adam. Adam. Adam huyu Adam leo ndo humjui Adam imekuwa kwa Adam. Namjua lakini ndo. Ah ndo nini tena? Ndo naozesha. Tena sio kama unaozesha Adam ndo anakuoa, ehe. Kwani Adam hapa ukitaka kula Adam, ukitaka TV Adam. Hapa